Honorable Raila Amolo Odinga, I would like to take this opportunity to welcome you to my home county. Karibu sana baba. Baba, tuko hapa na governors from our neighboring counties. Karibuni sana. My governor, karibu pia. Ingia kwa agenda, kwa agenda. Sasa ningependa kusema. To behave, sindio? Baba, sisi kama watu wa Isiolo, nimekuomba msamaha kidogo. Tumekuwa excited sana kukuona, ndio unaona tuko hivi. Lakini sisi tunakupenda na tunakukaribisha. Karibu sana kaunti yetu. Asante. Halafu, niko na ujumbe. Haya, sisi ni watoto wa heshima, sio? Heshima, sio utumwa. Tuko na wageni, sio? Sasa, vile tungependa kufanya. Sawa, sawa, mheshimiwa Doyo, haya, mheshimiwa Doyo pia wewe. Haya, haya. Haya, haya, mheshimiwa, sawa, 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 sawa. Nimemtambua, nimemtambua. Haya, haya. Nimemtambua. Kwa hivyo, niko na ujumbe. Niko na ujumbe, kama mnavyojua, mimi ni mama wa Kanu, na niko na ujumbe na salamu kutoka mheshimiwa Gideon Moi ambaye anatuma salamu kwa baba, anakutakia kila laheri na amesema watu wa Isiolo ambaye wanamsupport na wakusupport wewe. Asante sana. Umekubali baba heshima ya mheshimiwa Moi. Kwa hivyo baba, sisi watu wa Kanu tuko na presidential candidate pia, lakini sisi ni team moja, azimio moja, na baba ametuambia atalete usawa, atalete ustawi mzuri, na itakuwa made in Isiolo. Asante sana baba. Asante, tunakushukuru sana senator. Shukran. Asante, asante sana, tunawapenda sana. Asante senator. Haya, Isiolo we. Isiolo we. Chief Administrative Secretary Momina.